ni historia Genesis to Revelation, but tuko ndani ya app pali tume settle debts hazina wapi, pali tume stand ni last age, kama katunia ice age ku stand on top of a mountain kuangalia who's the light, but insight inaniambia that most of us tume lost immorality, ndio tume post, tuko kwa dark age, my soul zimezibwa na mabandage za mabondage ya foolish knowledge is immorality, university na pia ma colleges, watu wako kwa standpoint ya kuangalia who is the mortal one instead ya kuangalia who is the immortal one. Tuli cross path ya boundaries za Eden, tukarushwa up all of a sudden, but instead ya kuangalia the cross life tukauza, tukashindwa kumtukuza, tukajiuza. Fornication kwa standpoint, health wise but length wise ya life tukaishi na lies, cause a matter of seconds devil alikuwasha triumph. Tumeshindwa ku settle matters za debt, nime stand next to a booth kutafuta who to call, but sorted tumesahau the Eden fall, cause tulisahau tuliuza soul. Nime stand on top of a stadium kuangalia nani atachieve the goal, kama game ya Arsenal na Manchester United kwa field, but most of us we are filled na immoral wages, tukiingia teen stages ku lose path ya destiny cause tumejibandika jina ya matini. Imagine tuli trust condom cause iko na trademark ya Kebs, but unfortunately ikashindwa ku make trust after pregnancy test it is positive kwa umbu ya mwanamke, baadaye contraceptive kujiuza sababu ya virginity tulipuuza. Immoral skills zilikata ku settle matters under the mattress, ring bado hawajawed, kumbe fani libadilika stress kwa bed, hawakutafuta the true marital status mbele ya church cause walishindwa ku make confession, bado the womb inasoro na embryo, hiyo ni condemnation ku give birth to Cain cause media ili triumph mind waka go insane. Sahi wameacho in pain, waki strain.